And in Kisumu, a family in Akingili village within the county was on Friday night forced to spend the night in the cold after three monkeys invaded their house and refused to leave. According to Nankor Odongo, his family also slept hungry after the monkeys ate all their food. It took tens of hundreds of neighbors about 2 hours on Saturday to flush the monkeys out of Odongo's house. Villagers say the monkeys have become an eyesore in Akingili since they also invade farmers and destroy their crops. Sasa kurudi jioni tulikuwa nasikia kama kitu inakimbia juu ya jambi hapo juu, nilikuwa nafikiria ni paka. Kutuma mtoto ili aone ni nini, aliona ni nyani, akashuka akaanguka, hata akuruka, alianguka tu chini. Na tayari nyani ilikuwa ishakula mahindi yangu hapa yote, hata chakula yenye tuliwaachia tunakuja kukula yote bim ilikula hapa. Nitaenda wapi? Nitatoka hapa Kingle ama nifanye namna gani? Sasa hii iko nyani tatu juu ya wiot kama adake kaini. Sasa sijui nitafanya namna gani? Kwa nini sisi ndio tuna seda kila siku? Wakati wa kulima mboga huwezi panda, mahindi huwezi panda, kuku huwezi panda. Sasa tutafanyaje? Tutakula namna gani?